Thank you so very much for keeping it white in the morning, only on channel Y254. This is the Lydia's Breakfast Show in this here town or city or country, if I dare may. And please do not believe me. Do not take my word for it. Just watch us Monday all the way through Friday, 7 all the way to 10 a.m. My name is Valentine, or at Kalatmiva, Valana Penanga Marangi. And previously, I was with one Prof. Kamau, or Kamau Owal Gen Z. That's what he's told me. And apparently, Gen Z apendi kushautiwa, but yo kushaut and a joke shout. Mr. Chu, let me just remind him he's an Arsenal fan. Oh, my Lord, my Lord, I want. Just we try again next season. See, he temeli come na to sumbua ti ona ukombe. Ndovu ameacha kuwa kuu. Anyway, it's Wednesday. Me, by Friday, nitakuwa nimeacha. Ndio Saturday nijifungie, ni watch game yetu final FA. Tupigwe kidogo kidogo. Hata mimi nisikie fiti. Yeah, yeah, yeah. Anyway, that is all, guys. Nimeacha, nimeacha. Nataka tubaki friends. Lakini venye metusumbua the whole season na misi waji. Anyway, you have entered now what we call Empowerment Cafe. And this is where we just celebrate people who are doing amazing things, who have amazing causes, and generally just amazing people. Now they can be either male or female. Although Wednesday is a day we crush on our queens. Ha ha ha. Hashtag WCW. But the hashtag of the day is the more generic white in the morning. Now without further ado, I will allow him to introduce himself. Good morning. Good morning. Bwana umefurahi, wewe umekunywa chai asubuhi leo. Asante kabisa. Nimeona, ehe, wanakuita nani? Naitwa Kelvin Nyakundi, ama ukipenda sauti ya dhahabu. Aha, Nyakundi. Exactly. Umetoka hiyo maeneo? Nimetoka hiyo. Na umefurahi hivyo? Kabisa. Wow. That is our first for me. Thank you so much. Yeah. Tell us a little bit about yourself, Kelvin. This is Mr. Kelvin Nyakundi. Mr. Kelvin Nyakundi is a gospel minister. And apart from that, is a brand promoter. Okay. I founded maybe a brand known as Sauti ya Dhahabu that is doing very well in media. Yeah, exactly. All right, now that you've just already started, I was saving that for last. I was saving the best for last. Yeah. But now that we're here, I want to go through. He's on TikTok, by the way. Please tell us how we can find you on social media so we start stalking you immediately. On every social media, you'll find me as Kelvin Nyakundi. Or if you write Sauti ya Dhahabu, you'll also find me there. As Sauti ya Dhahabu. Yeah. All right. So we are on, or either I am on his TikTok page, and one of the people I am seeing that I recognize, number one, nimeona nani, Tom Daktari. Exactly. Sapa kwa hii video likuwa wajaribu kutuambia nini. I was just appreciating Tom. He's an image, he's an hero in Africa. And he's one of the person who has made many people smile. Even though you entered in TikTok with maybe your stress, you'll find his clips and always smile. So I decided to celebrate him and honor him. Yeah, for his good work that he's doing. And if someone who's never really been to your pages, paint us a picture, how do you do it? Okay, I don't know if I can even... Yes! Yes! Na bila shaka popote pale ulipo, jambo mpenzi msikilizaji. Ikiwa ni wakati mwingine tunapatana hewani na tumai ya kombo buheri wa afya. Jina langu ni Kelvin Nyakundi, hii ni Sauti ya Dhahabu. Msikilizaji wangu, leo hii tumekita kambi maeneo haya na binti mrembo hapo kimuono na mtazama. Sura yake kweli anapendeza sana. That's just a bit of it. Yeah. So you take my talents, for example, mtungine mapo nimeona ni Karen Nyamu. Exactly. So you just unachukua tu talent yake, alafu, and then you go with it. Yeah, na pitia profile yake, his achievements. Unajua, we live in a generation mostly where people look at your downfalls. Look at your scars mostly. People want to paint bad pictures upon your life. But I came out with something different whereby instead of looking at people's downfall, can we try and look at their achievements, what they have made, the impact they have created, and celebrate them because of that? Yeah, exactly. And how did you stumble upon this, your talent? Did you always know that you could have a command of the language like that? Haikuwa inijia akilini. Personally, I want to say that my life has been guided by God. I'm a Christian, I'm a young man, I'm a young gentleman who has been grounded in a Christian family. And I've always trusted in God. And I've always asked God, give me something
that when people will listen to me, they will be happy about me. Even Africa and the whole world will be happy about me. Mm-hmm. And nilijipata tu like ni kuna voice ambayo ina project kutoka kwa kinywa changu. Mm-hmm. Na nikaanza kufanya fanya some voiceovers kidogo kidogo. Mm-hmm. Na I landed myself in a platform whereby nikaona direction ya where I'm going by. Mm-hmm. Yeah. I want to hear about that moment. Where did you land? How was it for the first time having your voice work for you, but like, yani just instead of just singing? Okay, I will say this. When I joined my university, that is in the year 2020, mm-hmm. I really wanted to be a journalist. But unfortunately, I never did media. Mm-hmm. I never did journalism. I have come from a background where my father and my parents and my mother believed that media hautapata kazi haraka, and I'm the first born in a family mm-hmm. of five. Wow. And baba akasema wewe ingia ualimu ufanye ualimu ndio at least wewe ni first born utatoka usaidie hao wenzenu wako hapa nje. So mimi nilijua fika kuheshimu wazazi ni kitu cha maana kwenye maisha haya. Mm-hmm. So ilibidi niwatii, nikaenda nikafanya ualimu. Mm-hmm. Lakini nilijua kwamba kuna ndoto ambayo niko nayo haitakufa hata mm-hmm. siku moja. Mm-hmm. So nikiendelea kusoma bado nilikuwa nikitembea kwa department ya media nikiona vitu ambavyo wanafanya. Wow. Learning some tips, learning some things, skills zao. For example, I usually edit my things for my own. Oh. I usually do voicing mimi peke yangu. Mm-hmm. Hata kama sina zile equipment za kutosha, I use the limited resources that I have to make something great out of what I do. So after finishing my university, that was last year, nikasema acha niingie sasa street. Nilifanya kitu ambacho kilikuwa kwenye roho ya wazazi wangu, sio kitu ambacho kilikuwa kwenye roho yangu. Sasa nimemaliza kufanya kile ambacho kilikuwa kwenye roho ya wazazi wangu. Ndio hii. Acha sasa nifanye kile. Hata kujikuta hapa leo bado ni ndoto ambayo natimiza. Oh, kwa maisha yangu. Wow. Yeah, so ninajua kwamba ipo siku tutatimiza ndoto. Mm-hmm. Na ipo siku Afrika na dunia mzima pia itafurahia kwa sababu yetu. Mm-hmm. So after kujituma tuma hivi ndio nikaona hey, kumbe ninaweza fanya fiti kwa media, naweza fanya vizuri. Nikaanza kufanya hizi content, but nilikuanga na hiyo ndoto kutoka zamani. Hmm. Ni ile haiku imejiactualize. Mm-hmm. Exactly. Well, I feel like it worked for you quite well. So instead of kuangana kama sisi ati on mainstream media, things like social media have come up now, zimeku boost. True. Yeah. Okay, unaweza sema sijangangana. Unajua mimi nilitamani sana nionekane kwa TV siku moja. Kwa hiyo hata kuimba hii unaona naimba ni ile tu ile unaona like ni nitatimiza aje ile ndoto yangu siku moja watu wanisikilize wapate kitu kutoka kwangu. Mm-hmm. Unaona, so nikaingia hata kuimba, nikagundua kumbe pia niko na talanta ya kuimba. Mm-hmm. Kuimba ilikuwa changamoto sana. Why? Lakini what happened, kuna unajua kufanya shooting na hata kufanya wimbo moja wa recording sio rahisi vile. Mm-hmm. So nilipokuwa first year nilipata mchungaji fulani anaitwa Pastor Chris. Mm-hmm. Ambaye naweza sema aliona nyota yangu na akasema ya kwamba atasimama pamoja na mimi. Kaniombea basi nikaandika nyimbo yangu. Wakati naenda studio kurekodi Macu sikuwa na pesa. Mm-hmm. Nikapiga simu nyumbani kumwambia mama nataka kurekodi wimbo wangu, akaniambia maliza 4 years. Wakati huo nilikuwa Mount Kenya University. Mm-hmm. Maliza 4 years ndio fanya nini urekodi nyimbo zako. Mm-hmm. Lakini mimi nilikuwa na ile ari moyoni mwangu na hisia kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani yangu nafaa kufanya. So ilibidi nichangishe mchango. Mm-hmm. Watu waweze kunichangia. Mm-hmm. Nikajiwekea 1,000 hapo, nitengeneza WhatsApp group. Mm-hmm. Lakini hakuna mtu alichanga ni ile 1,000, hata mimi mwenyewe sikuwa na hiyo 1,000. Unaona? Mm-hmm. So ilikuwa ngumu sana, nikaenda nikaongea na producer, aka manage kunifanyia wimbo hata bure bila kulipa song yote. Mm-hmm. So after that, wimbo wa pili ilibidi nisilipe rent yangu, wakati huo nilikuwa naishi hostel. Eh. Kwa sababu nilikuwa na ile passion. Sasa alafu okay, unakuza kulipa rent ndio ulale wapi? Sasa nilikuwa naishi hostel wakati huo. Mm-hmm. Na kuna vile ambavyo niliona unaweza ishi hapa bila yule manager, janitor wa kuchunga hizo hostel kujua. So nilikaa miezi 4 nikafanya wimbo zangu mingi. Oh, unaingia okay. Usiku unatoka. Yeah, unatoka, yeah, exactly. Inaitwa kupirate.
So nilipirate hapo, mwezi wa nne nikashikwa, nikaacha nguo zangu zote zikashikwa. Unajua siku sign ile letter, ninge sign hiyo pesa ingekuwa kwa school fees. So ikabidi nitoke hostel, nikaenda sasa kuanza maisha nje upya bila kuambia mtu. Unajua hilo ni jambo ambalo pia singeambia wazazi wangu. Alafu tena ukuwe mwanaume. Exactly. So ilibidi ni vumilie, lakini apart from those challenges, nilifanikiwa kufanya launch huo mwaka tu. Niliwa invite guests wakubwa walikuja. Pastor Robert Brale, one of the man I really honor and a mentor of mine. Aliweza kuja hapa le grace occasion. I can say from that place, that point, that was my breakthrough in music. Sikuwa yono ugumu wote wa kurekod tena wimbo. Wow. Exactly. Yeah. So ministry came first kabla sasa uanze. Kabla niangie hii field ya media sasa na mambo mengine. Was na saidiana. Do you post your music over here? Ama pia ngoma umesema ngoje kidogo ndo. Of late hiyo music haijaisha ndani yangu, but kuna kitu nimeona inaniwakia. So kuna venye music iko inanipea pesa venye nilikuwa natarajia. Unaona sasa hivi naweza fanyia clip voice over ya mtu ku appreciate mzazi wake anipe 3000. Kwa siku nazaingiza 7,000. Kwa siku. Kwa siku. So, nimeona acha ni concentrate na hii kitu juu inaweza nilipia rent. Imekuwa ikinifanya kukula hii the whole of this month. Nimekuwa nikikula na sauti yangu. Ukiingia TikTok yangu inbox sasa hivi unaona kila mtu anasema, ebu nitengenezee kama hii. You know, the next thing I'm about to ask you is negative comments. But sioni kama, I don't know what the odds are. Nikiingia tu hapa naona keep winning, bro. Yeah. Ah, hi Kevo, pia nataka yangu enye ni kweli. Yeah. Mi pia nataka unifanyie pia, aha. Penda wewe sana. Okay, ushapata mshikaji hapa. This love has a many, Kelvin. Ni kweli kuna comments mingi hapo ndani, lakini ukiangalia ndoto yako hivi alafu uone mahali ambapo unaenda, unasema acha nisi accommodate mtu kwanza. Yeah. Adi, unaitwa beautiful. Ah. Wewe. I'm looking for one, just one negative comment I am not saying. Bro, make the voice for, oh wow. Kuna mtu mwenye alikuwa amecomment to say, bro, make the voice for Brian Shira. Did you? Iko kwa list. Unajua kuna watu wengi wamesema, kuna hata make the voice for Sonko, make the voice. Kuna ziko kwa list nimeziandika mingi. So kuna wengine wameniambia make the voice for Raila Odinga. Make the voice, yani niwatengeneze voice nikiapu niwakiwa appreciate. So nimeziandika kwa kitabu tu pole pole each and every day. After nishafanya za business, nafanya sasa hiyo moja ya. Za passion. Yeah, za passion. Wewe. Yeah. Wewe. Kiswahili move team, mingine nasema. Aha. Hey. Easy love heart buwane. Na kuna moja anarikaa sana, wacha nione kama nitamwona hapa. So you clearly have loyal fans, the people who will just come just to, whether unaongea sijui unaongelea president ama unaongelea mtu wa smoky, yeye tu wako tu. Na ana comment. Yeah. Okay. Na nataka niwaambie wale mashabiki wangu, kile kilichobaki moyoni mwangu ni alama za hisia ambazo zimeganda kwa kunishabikia na kunienzi kila siku. Mapenzi hisia zimeganda tu. Jamani, kazi nzuri, voice, articulation, language, perfect one, success. Okay, all right, okay. I see you, and your fandom. So ujai pata comment moja inasema, ay bro, tumechoka, tafuta content ingine. Sijai pata comment kama hiyo. Wala. Yeah. And does it work for you that people who are your fans comment, like, and maybe share? So sasa mtu akikuja kusema nataka kufanya hivi brand yangu, does that work for you? Like you go saying, I have engagement, I have navy. Does it work for you? Pardon again? These wonderful comments. Kwa hivyo nimeona mtu hapa anaitwa Lucy, acha tu nimsalimie. Juu ametokelezea sana. Lucy, thank you for the support on his behalf. Yeah. Yes. So hiyo inakusaidia kupata kazi zingine. Yeah, hiyo inanisaidia kupata kazi zingine. For example, pia mtu akikuanga consistent kukomjua TikTok inaendanga na activity. Wale mashabiki wangu wakicomment sana, wakiangalia, kuna ile rate na percentage yenye ina, hata hiyo clip inajiboost yenyewe. Yeah. So pia huu inanisaidia kupata more customers na wenye wanataka niwafanyie business. Yeah.
Hey, and it's very high and low because naona moja ya Tom Daktari has 64,000 in views, apps jengea bado kwa likes. Then ya Karen Nyamwe has 4,000 plus. So you don't really get discouraged with these numbers. Wewe unafanya tu. It's your passion. Yeah, mimi na wewe unafanya tu. Usemi hii kuna sijui 700 jamani na hii nyingine ilikuwa na sijui 1,100. Huwezi jua, ni mipango ya Mungu. Sasa unajua kuna wakati ambapo hata wewe ukienda wakati mwingine kutafuta sokoni, huwa wakati kuna wakati unapata ama kuna wakati ambapo unavuna sana. So ni life to life, huwa inakuanga na ups na downs. So kuna clip naweza fanya na isiende, na una accept tu, unasema let me try tomorrow. Because na kuna kenye unaweza fanya na ikue, hata mi wanna believe kuna clip maybe nitawahi fanya na I change life yangu na I change story yangu. Yeah, so wow. I keep grinding. Yeah, exactly. Na unataka kuniambia till thus far hakuna clip moja imeku that first clip that made you think anyway I'm doing something right? Hakuna. Kuna clip hapo yenye iko na more than 40,000 likes. Hiyo nimekuwa likes, hata si views. Likes, hiyo nimekuwa interviewed na Kangua na media. Wow. Yeah, hiyo ndio clip at least ilinionyesha what am I supposed to do? And where am I supposed to be heading? Yeah. So if someone was watching you right now, because people are watching, hashtag Why in the Morning. So when you're kutazama sasa hivi, what do you want to tell them about social media? How do they start even? What I can say is that currently we live in a generation where most people are online. People are idling online. Watu wako na simu zao usiku na mchana. So what I can just tell my fellow, even business people outside there, invest in online. Like wewe, weka nguo zako online, weka viatu zako online, ingia online, piga picha mzuri. Enda photoshoot, tokelezea, post kwa media. Unajua kuna watu ambao hata hawapendi kujieka ama kujipost kwa media. So, we live in a generation where everything nowadays is online. Like, if you want your business to grow, iweke kwa mtandao. Fungua TikTok account, fungua Facebook account, fungua Instagram account, fungua hata YouTube account. You never know. Sasa hivi unapostingi, unaambiwa, please, how can I get this? Una deliver. How can I get this? Una deliver, unaona? So ukiongojea, ukiweka biashara yako tu hapo, ongojea wateja wakuja kwa duka yako, na sasa hivi watu hata hawatembei sana, wako busy na simu zao, hutapata wateja. So just invest in online. Sio vibaya kuingia, as long as you are unaingia online kufanya positive things, well and good. Just invest in online. Yeah. I like how you said positive. Positive things, guys. Yes. Okay. And also one thing I like that you said is you use your limited resources. So if you see lazima ni kwenda sijui na camera, sijui HD, sijui na tokelezea, sijui GoPro, sijui drone, nini. Ukiongojea ukuwe na hizo vitu, basi utakuwa na delay dream yako. Na Biblia inasema utunzeni muda, maana nyakati hizi ni za mwisho. So hey, what we need to at least preserve is our time. Because ukikaa sana tunangoja, maybe hata mtu akuje kukusupport ama mtu akuje kukunulia equipment ama cameras, utongoja hadi uchoke. Because there's nobody will support you if they have not seen what you're doing. Provision always follows a vision. So if people have to provide for you, they have to see faster vision in yourself. For example, mimi, I'm a person who I'm at a place where I should be supported because people have seen what I'm doing. I'm doing. Only that time is jafika, and there's always times and season for everything. You see, and I always believe kuna mtu atabuy equipment, kuna mtu atanijengia studio, kuna mtu. I am helped by you. And personally, I always see you as somebody who has my money. Everyone, kila mtu mbaye naona. Kila, like you see, me, I always see everyone as my customer. Yeah, you have my money. When I walk at the road, nikikutana na mama anauza mboga. So my main aim is to see how am I going to get that money from you. Because it's mine. Because it is mine. Which strategy am I going to use? I have your money, but the strategy now you're going to get the money from me is what you need to sit down, analyze, and see how am I going to get this money from this person. Exactly. I read somewhere you're not supposed to sell a product, you're supposed to sell emotions. Exactly. How true is that? It's true. Very true. Personally,
I can say what people like in me ni venye huwa na articulate emotions zangu. Mm-hmm. For example, nendeni tu nikipata kitu nitawatumia. Ndio maneno waliotuambia wazazi wetu pindi tu tulipotoka nyumbani tukienda shuleni baada ya likizo fupi. This was the only upkeep that we got while schooling, a hopeful statement that we all believed in. Lakini ipo siku tutawafanya wazazi wetu wafurahie, ipo siku ndugu na dada zetu watafurahia kwa sababu yetu, ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. You see that emotion? Mm-hmm. That is what, when ukisikia una feel like there's something this guy is trying to bring out. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. So never to, and people buy emotion. I always do burial heartwarming messages. Mm-hmm. Ukiangalia TikTok kuna clip nilifanyia Ogola. Mm-hmm. You know this mwenye alikufa juzi huyu kwa crash. Mm. Kwa crash. Nilimfanyia na ili gonga yeah. More than 100,000 likes. Na ni emotions tu una articulate, unaeka vizuri, una script vizuri alafu una voice. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. So people can buy emotions. Unaona? Mm-hmm. But usitaka pia watu wakuhurumie sana. Unaona kuna ile place unaweza kuwa like unataka watu wakuhurumie sana. Mm-hmm. Si vizuri. So where's the balance? Balance ni utoe emotion zako in a positive way, mm-hmm. not in a negative way. Mm-hmm. In a negative way ni ile like uende kukaa kwa barabara, ufanye kazi yoyote, unataka watu wakuhurumie wakusaidie. Mm-hmm. It is very bad. Mm-hmm. And it is not good. Si vizuri kuhurumiwa sana utake kusaidiwa. Mm-hmm. Lakini you can create something emotional, like people can buy something, positive things. People can buy something from it. Mm-hmm. Unaona? Exactly. So what I'm getting is you're very good at scripting, number one. Very true. And you're very good at seeing what's trending. Like, unaichukua kitu, sasa, hiyo tukiwa moto, hapo, kwa, either kwa mtandao or just mainstream. Bora, we're talking about it, you take it and then go with it. And that's what's putting you in the limelight. Yeah. So ni talent ya kuona na kusikia. Talent ya kuona na huandika. Na kusikia na ukwe creative. Aha. Yeah. Okay. Okay. Sounds very basic, but look at what he's doing with his talents. Look at what he's doing with his talents. Na bado akona walimu, si ati ameitumia. Yeah. Na bado ni msani, anaweza imba. Okay. I wish you well. I hope you use all your talents properly. Yeah. If someone was watching the interview, and by someone I mean a youthful person, na unataka tu akumbuke kitu moja, this whole interview, what do you want them to remember? In life, you need to take a risk. Mm-hmm. If you are... Na nikianguka, na nikitumia pesa hela zangu zote alafu tena ziishe just because I had a dream. Inakuanga hivyo. Risk inakuanga like, haujui nini ita happen. But when you're taking a risk, make sure that you've prayed so much. Mm-hmm. Wewe ni mtu ambaye God anajua relationship yako na wewe. Na ni mtu ambaye unajua hii risk ni na take. Na lazima pia ukuwe ready for anything. For example, when nimekueleza story yangu nikianza music, mm-hmm. I decided to take a risk to record my song by not paying my rent. Mm-hmm. Unaona ilinieka chini sana, ilinieka into depression, watu wengine marafiki zangu kuni reject ya. Mm-hmm. I even had a girlfriend that time, but alinihepa when I was a ona, first year. Ona sasa unamona kwa TV. Unaona. Oh no. Yeah? So, you must be ready to for anything when taking a risk. So my fellow youths, if you can't take a risk then in life, you won't make great steps. I once listened to a certain Nigerian woman. She was saying, "Were it not of the risks that I took in my life, I could not be here today." So that's when I decided to take a risk in my life. Mimi nilihama hata place nikasema sitakaa kwa relatives, sitarudi nyumbani, ninaenda place. Nikakaa na rafiki zangu, nikalala chini ya mattress kwa ground floor. Oh. Yeah, but nilisema heri nikae mtumwa, heri nikae mtoto kama yatima, but nikuwe na focus ya kwamba kuna kitu ambacho nataka kwa hii maisha. Mm-hmm. But today I sleep in a good bed, I sleep in a good mattress. Mm-hmm. I have a full shopping in my house. Mm-hmm. I don't really struggle, and I thank God, si kwamba najipiga kifua, na mshukuru Mungu. Mm-hmm. I pay my rent and I eat very well. And I give glory to God. Mm-hmm. Yeah, so if we can't take risks in our life, then we will not be where we are supposed to be. Mm-hmm. We must take risks as young people. Mm-hmm. And above all, let's ground our faith in God. Mm-hmm. When taking our risks. Mm-hmm. Yeah. Same zaza na kuchukulia vipi?
They're proud of you now. Yeah, my mother is proud of me. Mamangu aliniambia mwanangu siku zote sauti ya mnyonge au maskini haiendi mbali. Wow. Akaniambia mwanangu jitahidi sana ili siku moja sauti yako isikike. Mm-hmm. Nikamhakikishia mama nenda shuleni, nitajitia nibo masomoni, nitangangana mama, nitajituma sana hata kama nitalala njaa nitangangana. Ila siku moja jina lako litajulikana kwa sababu yangu. Siku moja utaheshimika kwa sababu yangu, siku moja utapigiwa makofi kwa sababu yangu. Nikamhakikishia mama, nikamwambia mama nisikilize, siku moja utaitwa ikulu kwa sababu yangu. Wow. Sikiliza ndugu zangu, nini ambacho nataka niwaambie, ipo siku tutatimiza ndoto zetu na ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Naye babangu hakusita, aliniita kijanangu, njoo nikupendumu. Akaniambia baba, kwenye maisha utapitia kufeli kwenye pitepite za maisha yako. Mm-hmm. Utapanga hili litatokea lile. Lakini unapofeli usiache ndoto zako zikangamia. Mm-hmm. Unapofeli usiache fikra na maono yako yakapotea. Unapofeli usiache mawazo yako yakangamia. Unapofeli anguka, inuka, jikukute tena, songa mbele. Maana Yesu katika safari yake ya ukombozi wa mwanadamu alianguka mara tatu na baadaye alimkomboa mwanadamu. Petero katika safari yake ya kuvua samaki usiku kucha hakupata kitu chochote. Ila Yesu alipokuja akavua samaki wengi ajabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi, hii ni sauti ya dhahabu, ipo siku tutatimiza ndoto zetu. Shui. Jamani tunafaa kwa, this is a performer. This guy is a performer. Hey. All right. Thank you so very much, Kelvin, for coming. I'm really humble. It's been a pleasure meeting you. Thank you so much. Naona hata mimi nitakuwa nikisema, huyo, ala mimi nikutana na yeye mahali siku moja. I can see it happening. Yeah, yeah. Remember, at Kelvin Nyakundi on everything, yes? Yeah. Okay. All right. This has been Empowerment Cafe. I feel empowered myself. I hope you have been too. Remember, you can still interact with us. We have a question on our socials. That is Y254 on Facebook, Y254 channel on X, Y254_channel on the gram. Of course, hashtag is Y in the morning. Do not go anywhere. We're about to reach the tail end of the show. It's going to be lit.